Simba imeweza kushinda goli moja kwa sifuri mchezo na Berkane, mchezo muhimu sana. Performance ya Simba kwa leo unavyoiona inaweza kufanya maajabu kama wenyewe walivyozani? Na wanaweza kwa sababu timu yao ni timu nzuri. Takuja. Timu nzuri, timu yao sio mbaya. Kwa hiyo kikubwa ni kujua tu hapo kwa nafasi gani na kuendelea kwa sababu wao wanawakilisha nchi. Unajua wanawakilisha nchi. Wamecheza Warabuni. Berkane, nini hasa ambacho kimewasibu? Tumeona performance yao ambayo ilizoeleka leo haikuwepo kabisa. Ya, kwa mimi naweza nikasema labda hali ya hewa kwa sababu mimi kama sasa hivi kule Morocco sasa hivi ni baridi unajua na mechi zao nyingi wanacheza usiku. Kwa hiyo nafikiri kile unacho ndio kimewasumbua, lakini pia kingine naweza nikasema unajua tuko nyumbani. Kwa hiyo Simba ameweza kutumia uwanja nyumbani vizuri na sio mara moja. Ni sio wageni. Kwa hiyo mimi naweza nikasema naapongeza Simba. Ni home advantage tu kwa Simba ama unaiona Simba inafanya vizuri katika michuano hii hasa katika uwanja wa nyumbani? Yaani inafanya vizuri kwa sababu kwanza wana experience, yani wana experience kubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni timu ambayo inahitaji kufanya vizuri zaidi ya hivyo wanavyofanya na sio nyumbani, wafanya vizuri hata nje pia. Sai, kwa jicho lako mchezo ulikuwa unasimama sana kwa sababu ya vurugu. Kitu gani ambacho ulikiangalia kuelekea vurugu zile? Maana ulikuwa wanaonyeshwa kutokulizika.